Kenya imegawanywa kiukabila sana. Sasa ukabila inachukua mwelekeo wake, na tunajua kwamba regions zetu za Kenya, mwanasiasa akija ambaye amevuma anajaribu kugawanya Kenya into regions. Sasa hizi regions ni kwamba wale viongozi tuko nao hawakuwa na nia ya uongozi katika nchi ya Kenya. Walikuwa haja yao ni kujitajirisha, na kwa sasa wako kwa mbio kutafuta mali kabla siku zao hazijaisha. Kwa hivyo ukiangalia vizuri, hakuna kitu geni. Hizi ni marudio ya serikali, marudio yale yalianza ndio yanaendelea. Kwa hivyo Wakenya, tusijidanganye ati siasa iko juu, siasa iko chini. Hii ni kawaida, ni jambo ambalo linaendelea. Lakini wakati ndovu wawili wanapigana, ni nani anaumia? Nyasi ndio anaumia. Na sasa nyasi ni zizi raia, sisi ndio tunaumia. Hawa watu hawana huruma, na hakuna siku atakuwa na huruma. Mimi nilisema hapa kutoka mwanzo, ile jambo itasaidia Wakenya, na ndio solution tu ni Kenya, serikali yote ipigwe marufuku, tuanze upya, ambapo kwa wengine ni chungu, sababu wengine wanalilae na hard to mouth. Hard to mouth ni kumaanisha uwezi acha kazi yako upiganie nchi yako, na hiyo ni jambo ambalo haliwezi toka kwa watu ati mpiganie nchi yenu. Wengine watasema mnaguza kazi yangu, mnanifungia kazi yangu. Kwa hivyo hawa watu jukumu lao kubwa ni kuunganisha nyinyi. Mnaunganishwa na hakuna kitu mtabadilisha. Hebu angalia vile mlima imegawanywa na watu. Saa hii wanasema wataibichi Kashagua, na namba iko, hiyo namba iko, lakini hawajui Kashagua ako na numbers ground. Kashagua ako na numbers. So mkienda kuimbiji Kashagua, mkue so kiavu, mjue mmegawanya Kenya, na hivyo ndivyo wasungu walikuwa nataka, hivyo ndivyo wanasiasa wengine walikuwa nataka. Mumeona videos zikijirudia Ruto akisema eti ye akiuliza Waruya ati nyinyi mnasemanga nyinyi ndio mko na shida na Wakikuyu, na sisi Wakale ndio tuko na shida sana na Wakikuyu. Sasa hiyo si ni ukabila? Wakenya, wacheni kugawanywa na ukabila, wacheni kuchukua mambo urahisi vile iko. Mukalie hawa watu ugumu, msiwaonyeshe meno. Mkiwaonyesha meno, nyinyi mumeisha. Hapa hakuna kucheka, ni nchi yenu inaenda, ni nchi yenu inasambaratishwa. Nyinyi ndio mtapaki mkilia katika nchi yenu. Inakuwaje mtu anatoka kwa mayai anakuja anausa airport? Kwani huyu mtu ni subavu kiasi gani? Na ni mtu moja, ukiumwa na chawa moja utaachilia ikae pale ikuumange? Hiyo chawa iondoe, ifanye vile utaifanya, ipatiane kwa Mungu, sababu hii chawa ni inatisha. Hii chawa inakera. Kwa nini mkubali mtu mmoja aharibu Kenya na alisaliwa siku moja vile mtu mwingine alisaliwa? Apumusiki anafanya kazi lini? Yaani tuseme kwa kifupi, ile kazi yote amefanya miaka mbili, hakuna kufanyia kazi wananchi wa Kenya. Ile kazi amefanya ni madili zake mwenyewe ndiye amekuwa akifanyia deal. Sababu hakuna deal ya siku moja. Hizi deal amekuwa akifanya deal za biashara yake, si deal za wananchi wa Kenya.
Mimi nilisema mwanzo, hata chief saa hii akipatiwa inchi ya Kenya akuwa anajua kujiorganize na kujipanga, ataendesha inchi ya Kenya. Msiangalie ati hao watu wakubwa wana pesa ama wakoaji. Mimi niseme hivi, niambie watu wa mlima hivi, watu wa mlima mujitayarishe, sababu nyinyi ndio mtagongana wenyewe. Mtagongana na hii ni mipango ilishawekwa kitambo. Mkiangalia vizuri tu list ya H ama list ya ICC tayari iko. Nyinyi mnajidanganya, ICC tayari list iko na imepangwa na Ruto. Sasa Kidiki anasema kuna wanajamaa watano wali organize agency. Aya, ukija upande wa Kidiki, Kidiki mwenyewe anasema agency haikuua, haikuuliwa na askari. Yeye anajitoa, Kidiki anajitoa, anasema agency hawakuuliwa na askari sababu ameona yeye tayari yako kwa list ya AU ya ICC. Hii list ya ICC ukiangalia imesetiwa watu wa mlima ndio wataenda ICC. Hebu angalia, kuna huyu askari mkubwa wa polisi, kuna huyu askari mkubwa wa polisi, kuna mkuu wa jeshi Kahareri, kuna Kidiki, kuna Gachagua. Hawa watu ndio wamepangiwa kupeanwa katika ICC kama list ya wale watu ambao na Mbugei, wale ambao watapelekwa. Ruto ametoa kabila yake pale, awako pale kuonyesha ni kwamba yeye anajua ni nini. Aliambia kina Mukome wanyamase, akaambia akina Oscar Sudi wanyamase, sababu anajua list ya ICC iko tayari. Kwa hivyo mahali tunaelekea si basuri sana, nawaonya. Mahali tunaelekea wa Kenya si basuri sana. Ebu imagine atika sagu akiwa impeached, unafikiria watu wa Mount Kenya watanyamaza? Watatokea kwa street, na wakitokea kwa street lile jambo litafanyika hapo, wengine watu wengi watamwaga damu. Na hiyo ndio ilikuwa itakuwa furaha ya Ruto, kumwaga damu ya watu wa Mount Kenya. Amekuwa ameishi kutamani kurevenge kwa watu wa Mount Kenya, ameishi kutamani, ambapo yeye ana kizuizi pale. Yeye ndiye ako na swords, yeye ndiye amebeba mamlaka yote na ako na pesa. Kwa hivyo wa Kenya, msijidanganye, hii ni kitu ambayo ishapangwa na imekaliwa. Na ukitaka kujua watu wa mlima mmepangiwa, mmeisha. Wakati Ruto ameenda US, hakuna mtu wa mlima hata mmoja amepepwa, hakuna. Hawa watu wa mlima wameachwa na Ruto ndio wacho wakipanga impeachment ya Gachagua. Watu wa mlima tu ndio wana impeach Gachagua wengine. Kwa hivyo hao wamepangwa wapaki huku wakipanga mipango ya kuimbichi Kachagua. Wao wengine akina Mudavadi, Joho, Duale, Ruto, Raila, wote wako US. Uniambie, hata hakuna haya, hata hawastuki. Wamekuja mkia, wameweka kwa nguo isionekane. Hakuna mtu wa mlima ako huko, yaani which means hawatambui watu wa mlima ati ni serikali. Mtapangia watu wa mlima, ile shimo mtashiba ni nyinyi mtaingia. Wacha niwaambie, na mimi siongei na machungu, naongea ile jambo ipo. Kuna siku itakuja Ruto atapigia Gachagua magoti, sababu mambo haitakuwa mzuri. Na kutoka saa hii niseme hivi, Ruto hakuna kitu atafanyia wa Kenya after kuimbichi
kuimpeach Gachagua. After kuimpeach Gachagua, yeye siasa zitawaka moto sana, hakuna kazi mtafanyiwa, sababu Gachagua atakuwa opposition, na Gachagua akiwa opposition kazi itakuwa ngumu kwa Ruto, so itakuwa mbaya hata kushinda ile Raila akiwa opposition, sababu huyo anajua siri fulani. Gachagua kuna siri yako nazo za serikali na ashafanyia kazi serikali, kwa hivyo anajua siri ambazo zitaweza angusa ama sambaratiza serikali. Kwa hivyo niambia hao watu wanasema kuimpeach Gachagua, wako na hard time, wanajitafutia shimo, wanajichimbia shimo, na hii shimo wanajichimbia hawataweza kujitoa. Tutakuwa tumefika 2027 wasahau kufanya campaign, sababu ya siasa zimewaka. Na pia hasara kubwa, nchi ya Kenya itakuwa imegawanyika mara kama 10, kila tribe inataka sehemu yao. Kwa hivyo ile mipango mumepangiwa wa Kenya si mambo na uongozi, ni kuhakikisha jamii zingine zimeenda chini. Lakini niwaambie, jamii zingine hazitaenda chini bure, lazima jambo lifanyike. Kwa hivyo Wakenya wale ambao wanajielewa, wale wanajua ni nini wanafanya, msichukue mambo kwa urahisi. Wacha mambo muachie Mungu, sababu kile kitasaliwa hapa ni jambo ambalo hamtarajii na hamjafikiria. Hakuna mtu alijua mambo ya jinsi saa hii. Niulize, jinsi wakija, nani alijua? Hata hawa watu wanaambiwa walifanya, hawakuvali. Ni vile mtu anaweza nunulia watu maji afuta kuona watu wamesucceed. Jinsi walisucceed, na hata mimi ningekuwa na pesa ningewasaidia, ningewapea ya chai wakunywa maji, na sio kumaanisha ati nimewavani. Ni watoto tumezaa, mnataka wakipiwa anatia ngazi waoge macho na nini? Kwa hivyo Wakenya, msijidanganye, Kenya inaelekea wapi? Kenya iko katika siku mbaya. Kenya imepelekwa mahali papaya na viongozi wetu tu. Sisi raia tunasimama, tunawasikiza, lakini kuwasikiza hakuna maana yote, sababu hakuna kitu watatoka. Watakuja na 200, 300. Wakiwapea hiyo 300, ni kumaanisha wewe umedanganyika na umesahau kazi yako, pia hauna nafasi ya kujitetea sababu ya umekula hongo. Sasa watagusa mlima, wamegusa mlima, mlima itawaka. Mimi siwadanganyi, mlima itawaka, na mlima ikiwaka, mjue kuna kitu ambayo haitaendelea vizuri katika nchi ya Kenya. Mjue hivyo, leo ni kuzuri, kesho mjue mtaamuka aji. Lakini Wakenya, mjidanganye, mjidanganye kabisa peupe. Sio ndio, mimi sisemi Gachagua ni mzuri, hata akiwa rais siwezi mvotia kura, siwezi. Lakini kukuja pamoja mpige mtu mmoja, mimi siwezi kubali, kwani mimi nimeweka Mungu wangu wapi? Kama mimi siwezi defend my brother, kama siwezi defend my brother, who is his brother can defend him? Nani brother yake ataweza msaidia? Ama nitasema mimi nitakuwa kama Kain, nitakuwa kama Kain ambaye alisema I'm not my brother's keeper. Hapana, mimi siwezi kuwa Kain, sababu mimi najua niko na Mungu ndani yangu na najua ni nini kinafanyika. Jambo lingine ni kwamba hii ni unabii. Niliwaambia siku moja American Army watakuja hapa Kenya, na American Army wakija, watakuja jeshi ikienda mahali inaendaga kusaidia vita, inaendaga kusaidia wale ambao ni wanyonge ama kusuia vita kubwa. Na jeshi ya Amerika ukiona wakija hapa, wanaendaga mahali na sababu kubwa. So uniambie,
ni nini kitafanyika? Saa hii Ruto wako US, unajua wanaongea nini na Amerika? Yeye ndiye anajua tu. Uenda hata ameuza sehemu moja ya Wakenya awape. Si ajabu. Kwani Ruto anatafuta nini? Ruto anatafuta pesa peke yake. Hakuna kitu, ana haja na nyinyi watu weusi. Nyinyi ni nini kwa Ruto? Yeye Ruto ni mzungu. Mzungu mweusi. Ruto ni mzungu mweusi. Kwa nini wa Kenya ati mseme mna rais? Rais anawauza mkiwa hai. Na nyinyi mnasema mko kwa inchi. Jenzi wakichukua mikono siku moja, mnaanza kupiga makelele. Mnasema ni wezi, wengine wanakuja, wanapewa pesa, wanaingia, wanakuwa mikora, wanalipia jenzi. Kwa hivyo wa Kenya, hii ni kitu imeisha. Wakikuyu mjipange. Sababu, msipojipanga, mtagongwa tu na jokoma moja tu. Mtagongwa na moja tu, sababu ya kukosa kuwa pamoja. Muangalie wale ambao wanawapiga chenga. Hao muweke kando, murudi pamoja, muongee pamoja kama jamii moja, sababu siku zijazo nyinyi ndio mnamulikwa, nyinyi ndio mmeangaliwa. Kwa hivyo hakuna jambo linakuja mbele mzuri. Otherwise ni wape unabii, hatutafika mwezi wa June tukiwa na hii rais, huyu rais hatutakuwa na hii serikali mwezi wa sita 2025. Kwa hivyo mambo inaenda kubadilika sana vile hamjajua. Ile kitu Mungu atafanya mtajionea na macho yenu. Kwa hivyo wa Kenya mjihadhari, makanisa msidi kuomba, watu wa Mungu msidi kuomba, sababu mambo haitabaki vile iko. Mambo itabadilika. Hata vile mnaamuka, mtu anaamuka kwake, sijui utaamuka kwa nani. Hii mambo itabadilika na ikue kidonda sugu, ikue mbaya zaidi kushinda vile mnafikiria. Asante. Leo imekaa. Nianze. Oh, asante sana our media personnel, Mr. Presenter Joel. Thank you for coming today to take the grievances of the people. Nataka nizungumze kwa Kiswahili. Kwa majina naitwa Mr. Evans Nyando, the leader of Bunge la Mwananchi la Nakuru County. Nataka niseme hivi kuhusu impeachment ya Gachagua, yenye watu watatu wanne wanakaa chini wanapanga. We know inaweza pita, but the effect of it amujajua ni nini. Nataka niambie William Samoei Ruto hivi, japokuwa unataka broad based government, atuku kuja kwako ili ufukuze deputy wako. Deputy wako ndo mulingangana na yeye ukitafuta hii kiti. Me myself I didn't vote for you. So inaniuma sana nikiona nyumba ya wenyewe ikiharibika. Na wacha nikuambie William Samoei Ruto, unafaa ukue makini sana. Before making any decision in life, you have to think. My brother, aufikiri. Ruto, aufikiri the repercussion yenye itakuja. Sababu gani? Sahii, unataka kutenga watu wa mlima Kenya. Na wacha nikuambie, sisi, kama jamii ya Wajaluo, hatuta kupea kura. Heri urudi tu mlima mahali ulikuwa. Sisi hatuta kupea kura. Hatuta jaribu kukupea kura. Because tunakujua, wewe ni mtu ambaye ameweka personal interest mbele kushinda wa Kenya. Na uongo mingi na mambo ya kutenga, kupanga, sijui kufanya nini. Sisi huwezi cheza na akili yetu. Kenya mali hiko saizi. Mtu hawezi afford kuishi Kenya, mtu wa kawaida. Kenya imebaki ya matajiri. Sababu gani nasema hivyo? Hata ukienda kwa supermarket ukiwa na 1000, hiyo ni valueless saizi Kenya hizi. Kenya saizi. Sasa uwezi kutuambia eti sasa utaki watu wa mlima, sasa unakuja kwa jamii ya Wajaluo, ni nini mulikosania na watu wa mlima? Hakuna hata yoyote. Ni uongo zako ndo zilikutoa pale.
uongo zako na mambo mingi na kuharibu Kenya ndio ilikutoa pale. Ukakuja pande yetu. Pande yetu ukikuja usifikirie ya kwamba eti sisi tutakupea kura. Na kuambia William Ruto kama utatoka na kura mingi Luo Nyanza, hata uchukue mama yangu weke deputy yako, hata uchukue mtoto wangu weke deputy yangu, deputy yako. Sikudanganyi bila kukuficha, utapata kura 2500, sikudanganyi. Na kura 2500 haiwezi kukupeleka. Saizi mnapiga Gachagua hapa na pale, sababu Gachagua ni mtu ambaye anasimama na ukweli. Gachagua ndiye alikuja alisema ya kwamba Kenya inaenda mahali pabaya, na ni deputy yako. Wewe utakangi mtu ambaye anakuambia ukweli, wewe unatakanga tu wewe mwenyewe ndio ufanye decision kivi yako. Sasa tukiwa na Raila baba yetu, we love Raila Amolo Odinga, and we will not allow you William Ruto to lose the dignity of Raila Amolo Odinga because of your personal interest. Na mimi nakwambia hivi, wewe saa hizi unatudanganya eti una support Raila Amolo Odinga aende AU. Na cha ukweli yenye iko ni kwamba unadanganya Raila Odinga. Na baba akianguka tu pale pap, tuko na wewe. Saa hii usakosana na watu wa mlima, baba anaenda kuanguka pale, tutakosana na wewe pia. Wewe wacha kuleta hii ujinga ya kuleta mambo ya fitina mingi ya kuimpeach Gachagua. Gachagua is elected deputy president, not appointed president. Gachagua alichaguliwa na wananchi. Na we as the people, we have the power to say Gachagua must stay. As we are saying Gachagua must stay, hakuna malipopote ambao Gachagua ataenda. Sisi tumesaamua. Munapanga mambo mingi sana ya kusema eti yo Gachagua sijui ndo alipanga majenzi. Majenzi hawakupangwa na Gachagua. Wacheni kuleta fitina mingi kwa Gachagua. Gachagua hakupanga majenzi. Majenzi walitoka nje kuenda kudemand right zao. Wewe ulikuwa unaona ile financial bill mzuri kwako. Ndio maana mimi nasemanga siku zote Ruto ni mtu mwingine ambaye afikirii. Ruto ni president ambaye ni sunamu. Sinamu. Yeye amewekwa tu pale kama president lakini ajui. Clueless leader. Ruto is very very clueless leader. Ndio maana county yetu inaenda ku collapse. Analeta mtu mpaka sijui anaitwa Dani, takataka zote analeta hapa Kenya ananunua Kenyan properties. Analeta hapa. Sasa hivi anataka kuuza mpaka Kenya Power, KPLC anataka kuuza. Sasa Gachagua akikwambia hiyo maneno ni mbaya, mnapanga na ile Oscar Sudi, mtu ambaye hata hajasoma, mtu ambaye hana akili hata moja, hata ameshindwa na akili ya mtoto mdogo, ndio anakupeleka mbio. Na huyo Oscar Sudi is just an MP. Na Gachagua is a deputy president. Eti Oscar Sudi want to let Gachagua as if he was the one who voted to Gachagua. Gachagua is the deputy president and we are demanding the respect of him. I myself as Nyando sipendi ukabila. Hata ukiona mimi napigania Gachagua, no, Gachagua haendi popote. William Ruto Gachagua anatoka tu pap, kesho tuko na wewe. Munalipeleka tu ile motion pap kwa parliament hivi, Gachagua anakuwa impeached, kesho tuko na wewe. Na tutakufukuza round hii mpaka ufike mwisho, mpaka uepe hii Kenya. Because tumekuona wewe uko na ujinga mwingi, imejaa kwa akili, au fikiri vitu yenye unafanya. Wewe kazi yako ni kuleta ujinga, fitina na ujinga kwa serikali yetu. Hii serikali si ya William Ruto. Why am I saying so? When we are saying the government is for the people, by the people, and I myself, I am also government. Without me there will be no government. Sasa usifikirie hii government ni yako William Ruto. Government ni sisi sote, including Gachagua also. That's why we are saying Gachagua must stay. Nowhere will Gachagua go. Hatutaki kuona Gachagua eti anakuwa frustrated. Hatutaki kuona Gachagua anakuwa frustrated. Tunataka Gachagua aishi hapo sababu alichaguliwa. Na by 2027, William Ruto, you will not like it. By 2027, hautaipenda. Tutakuonyesha wewe ujinga yenye umetufanyia. Watoto wetu hawalipi school, hawaendi shuleni saizi sababu ya school fees iko very expensive. Watoto wetu hawaendi university sababu badala usuluhishe hizo maneno, unaleta ujinga ya kuimpeach Gachagua. Kwani hii mtu nani alimchagua? Sasa unajipendekeza Luo Nyanza. Juzi ulienda Luo Nyanza ukasema promises takataka zote, kuna kitu yenye umefanya pale. Ulienda Luo Nyanza pale na kusema vitu vingi, sijui nitaleta fish production, sijui fish production nitaleta huko. Fish production ya ujinga, wakati hata saizi maji inasumbua watu wetu huko Nyanza. Eti unasema tukupigie kura. Woo, hautapata hata kidogo. Hata kura ya bibi yangu hautawahi pata.
na hata uchague hata ndugu yangu mwenye namfuata aituweke deputy yako, walai uone kura yangu. Nitakudanganya, nitakupea, lakini kifika pale kwa debe hata naweza hiyo kura inaweza kuwa rejected, because nitaenda pale na sira niharibu zote ikuwe rejected vote, ili chamradi usipate kura yangu. Kwa hivyo I'm demanding as the leader of bunge la mwananchi Nakuru, I'm sending you a message. Don't frustrate Gachagua. Please, William Ruto, don't frustrate Gachagua. Hatutaki kujua ni vita gani mko nayo na Gachagua. Lakini Gachagua tumeona yeye ni a truthful man. Ndio maana hata mimi naweza mpenda yeye saa zingine, because I'm always like someone who are saying the truth. Unaweza penda mtu, unaweza chukia mtu kwa sura yake, lakini kwa tabia yake huyo mtu unaweza mpenda. Tunajua Gachagua ako na sura mbaya, ndiye hatujakataa, lakini roho yenye ako nayo na ukweli yenye ako nayo ndio inafanya sisi wa Kenya tumpende. Hiyo ndio inafanya sisi wa Kenya tumpende. Gachagua is our property. As you also president, you are also our property. Gachagua is going nowhere. Gachagua must stay as the deputy president of this republic of Kenya, and we are demanding, we are not requesting. And the MPs wenye wanatumiwa kufrustrate Gachagua, let me tell you, chungwa sijui Kimani wa machungwa hii wa dimples hii. Kimani wa machungwa hii wa dimples hii. Wacha nikwambie, wewe kama unataka kufanya uslaking, achana na mambo ya government. Kila mahali ukienda unataka usmailie watu ili watu wakupende. We are not here for your beauty. We are not here for your handsomeness. We are here to do everything that is according to the law and to protect our nation. Mbona mwezi impeach William Ruto? Kama ni mtu mwenye ameharibu hii Kenya, ni William Ruto. Ni mtu ambaye ameharibu hii Kenya hata kwa shuleni. Hata kwa shuleni. Uwezi sema sasa sababu watoto hawaja perform eti sasa tufukuze deputy. Unafukuza principal ama unafukuza headmaster. Sasa chenye mungefanya ya kwamba mzuri, yenye sisi sote tungefurahia, ni mpeleke motion ya kuimpeach William Ruto, not deputy president. Kumuimpeach. Na akikuwa impeach, wanaenda wote tunarudi kwa fresh election. We are conducting another fresh election. Kama ni hivyo. Lakini ya kusema ati sasa president ni mzuri, deputy yake ni mbaya, akuwe impeach, deputy apangi kitu yoyote hii Kenya. Mwenye anapanga kitu yoyote ni president. Na we are aware, President William Ruto ni mtu ambaye apendagi mambo ya advices. Yeye anaona amesoma kabisa na anaitwa doctor. Sasa yeye akona kila kitu. Kenya huwezi endesha peke yako bwana. Kenya mpaka upangwe. Na ukubali upangwe. Kubali upangwe. Wacha kufanya vitu kinyume na sheria. Wacha kupiga kifua. Hii kifua yako yenye uko nayo Ruto by 2027 itakuwa imeisha. Na if you will manage until 2027 William Ruto, then I'll salute you. Kama utakuwa umetoboa mpaka 2027, I'll salute you. Nitasema wewe ni mwanaume, because vita yetu tunaenda kukupiga nayo hapa mbele, sijui kama utaipenda vita yetu tunaenda. Wacha tu, hata sisi tunaomba tu Mungu hiyo moso nipelekwe kwa parliament. Wanapeleka tu pap mbunge yoyote mwenye atakuwa amesema Gachagua must go. Baki kwa parliament, ama uende kwa William Ruto Sugoi, ukae na yeye akupikie zile kuku zake na mayai zake ukule, lakini usirudi kwa wananchi wenye walikuchagua. Sisi ndo tunatumanga ma MPs wetu watu represent, because we cannot fit to parliament all of us. That's why tunatoa mtu mmoja aende atu represent. Sasa kama hapa Nakuru West, mimi niko hapa Nakuru West saa hizi, I'm sending a message to Arama. Don't dare go to parliament to pass the motion of impeachment to Gachagua. Don't even try. Kama unajua umelipwa pesa. Wamelipwa. Kama unajua umelipwa pesa, because hiyo ndio tabia zenu. Kila saa huwa mnalipwa. Kama unajua umelipwa, afadhali uende Tanzania, ukae Tanzania kidogo, ukule hiyo pesa Ruto amekupea, urudi after that. Sisi ndio tumekutuma kwa parliament. We are saying Gachagua must stay. We are demanding Gachagua must stay. No impeachment to Gachagua. Gachagua is also elected as you, William Ruto, vile ulichaguliwa. Tumekataa sisi kama wa Kenya. Gachagua ni wetu, na Gachagua si mambo ya mlima. Sasa hatutaki kusikia. Tunasema Gachagua ni wetu.
Gachagua ni wetu sisi sote kama Wakenya, na sisi ndo tunasema ya kwamba Gachagua hatutaruhusu afanyiwe impeachment. Gachagua hatutaruhusu afanyiwe impeachment. We are demanding the president of this Republic of Kenya, kama unataka kuimpeach Gachagua, anza na wewe. Wewe pia kuwe impeach, alafu Gachagua afuate. Lakini si ati kusema Gachagua aende, wewe ubaki. Ubaki na nani hapa? Ubaki na nani? Eti sasa tubaki na wewe hapa Kenya, Ruto na Gachagua anaenda. Kama nyinyi ni mbaya, nyinyi ni mbaya wote. Na kama munaenda, munaenda wote. Si ati mtu mmoja anabaki. Kama munaenda, muende nyote, tuta conduct another election. But we will not allow you to intimidate Gachagua. We will not allow you to frustrate Gachagua. Gachagua is our property. Gachagua is our son, and we will never allow you. Na usifikirie kwamba sisi kama jamii wa Jaluo tutakupea kura sababu umefukuza Gachagua. Kama unataka broad based government, hiyo broad based government lazima William Ruto pia kwenda, lazima Gachagua pia kwenda ndani. Broad based government kama hiko, lazima pia Gachagua kwenda ndani. Sieti sasa tukikuja hapo sasa unafukuza Gachagua. Gachagua lazima baki, na tunataka Gachagua kae. Na Gachagua, usikubali kutishwa. Gachagua, usikubali kutishwa. Kaa kwa kiti na matako yako mbili. Kaa kwa kiti na matako yako mbili. William Ruto akikuletea jinga, tutadili na yeye papindiko ruthlessly. Tutadili na yeye accordingly. Akikuletea jinga, tutadili na yeye accordingly. Tunataka kukae kwa hiyo kiti. Sisi kama Wakenya ndo tumesema. Tunataka kukae kwa hiyo kiti na matako yako mbili. Thank you very much. Jina langu ni Peter Andai, ikiwa katika bunge la wananchi hapa Shabab. Ningependa kuongea kwa waziri wetu ambao wameteuliwa upya katika serikali. Tulikuwa tunatarajia kuona mabadiliko katika idara hizi za serikali, ambazo vile zilikuwa zinaendeshwa, tuone mumelete mabadiliko ndani tuweze kuona vile serikali inaenda. Tukiangalia upande wa viwanda, hizo tunazohitaji sana sana katika serikali hii yetu ambayo simefifia sana. Viwanda mingi zilifungwa na kwa sababu ya kukosa management mazuri. Kwa hivyo tulikuwa tunatarajia waziri wenye wanaingia wapya, sana sana wewe waziri wa kiwanda, uangalie vile zinavyoendelea, zinaweza kuinuka hizo viwanda. Kwa sababu tukiangalia hii kiwanda ya KCC, haina mapato vizuri sana ambayo inaridhisha wananchi. Kwa sababu hiyo kiwanda inaweza kuwa katika Kenya mzima na iajiri vijana wengi sana ambao wanahitaji kazi. Tunajua ya kwamba hiyo kiwanda ilififia wakati wa Moi, na sababu ya hiyo kiwanda kufifia ilikuwa wakati wa management ambayo ilikuwa mbaya kwa wakati huo. Na hiyo kiwanda ilikuwa na amri ya kwamba maziwa iuzwe kwa mtu, anaweza kuuza maziwa yake vile anataka, lakini haikukuwa namna hiyo kutoka mwanzoni. Na kuuza maziwa kwa kila mtu vile anataka, hiyo ndio imeharibu hiyo kiwanda. Na sababu ya Rais Moi kutoa hiyo amri ya kwamba kuwe na soko huru kwa maziwa ni vile management ilikuwa katika hiyo mambo ya maziwa. Wakulima walikuwa wanaakilisha maziwa yao na pesa yao inapotelea.
na maziwa imetumika, watu wamesaa tumia maziwa, maziwa imeuswa na pesa ya wakulima inapotelea, hawapati pesa. Hiyo ndio ilifanya Rais Moi akaweza kuweka soko huru kwa watu wa maziwa waweze kuuza maziwa yao vile inavyokuwa. Na hiyo ndio tatizo ambayo inafanya viwanda mingi za Kenya sinafifia kwa soko huru. Na hiyo ni kupigia watu wana wa Kenya wanapigiwa chini kwa biashara. Kwa hivyo waziri wa viwanda, kama unaweza kurekebisha hiyo mambo, watu wapeleke maziwa kwa factory, na mwenye anataka kuuza katika vioski aweze kuchukua katika factory, ndio tuweze kujua ya kwamba tunauziwa bidhaa vilio bora, kwa sababu maziwa inatoka tu kwa mkulima na inaenda kwa duka, na hata haichaangaliwa ijulikane hiyo maziwa iko sawa kwa binadamu kutumia ama sio sawa. Kwa hivyo watu wanapata magonjwa mbalimbali kutokana na vyakula ambazo vingine haviangaliwi. Kwa hivyo tukiangalia tena sekta ya machani chai, sekta ya machani chai imefifia, watu hawanunui machani chai ya Kenya kwa sababu Kenya inatoa quality mbaya. Machani chai ile ilikuwa tumeanza mwanzoni, ilikuwa tunachuna machani matawi mbili na nusu, lakini saisi tunaweka gasia yote ndani. Kwa hivyo waziri wa kilimo, wakati unapoingia pale uangalie ya kwamba ile quality mbaya iwekwe kando na ile quality mzuri iweswe kuuzwa. Kwa hivyo yote isichunwe ikichanganywa mpaka inakosa market, na hiyo ni kitu ambayo inatakikana ifanywe, hivyo ndio tena vijana waweze kupata kazi. Kazi kama tunaweza kuuza majani yetu tena, tutakuwa na kazi na tutakuwa na mapato ya juu tena. Tena tukiangalia hii tara ya kilimo, nyama set, nyama ambazo tunakula katika Kenya hii yetu, tulikuwa na singine senye tunausa kule ngambo, tunapata pesa za kigeni, na tunapata ya kwamba tena unakuja unachanganya vile wanachanganya machani chai, tena wanachanganya nyama, wanaweka ndani nyama, wanaweka ndani matumbo. Sasa hizo vitu asiwezi enda kwa market. Hiyo biashara wakulima wanaona, na tena ngozi inatakana iuswe kwa mpangilio ya serikali, ichue vizuri tunapata kiasi gani ya ngozi, na tunapata kiasi, na tunauza wapi, tunapata pesa namna gani, na hiyo ngozi tunapata tunatengeneza vitu gani, kwa sababu viatu tunanunua kutoka mbali, na sisi tena ndio tuwenye kutoa ngozi, na tuko na factory za kutengeneza ngozi, na badala ya tutengeneze ngozi zetu hapa, tutengeneze viatu tuuze, na tuuze ngambo, tena ndio wanatunua ngozi zetu hapa, wanaenda wanatengeneza, wanatembelea, alafu wanatuletea zile zimeharibika kwa sababu ya mipangilio mbaya ya serikali. Tunapongeza napongeza rais kwa mpangilio ya matibabu. Na hiyo matibabu watu ya NHIF walikuwa wanalangai wananchi sana, na kama itaweza kuwa hii yenye mnatoa itakuwa mzuri, tena itakuwa ni afadhali. Wale watu wenye hawana kazi wanakosa matibabu, kwa sababu NHIF inaangalia ni nani mwenye anachangia katika hiyo idara ndio aweze kupata matibabu, lakini kuna wengine wanasaulika nyuma katika serikalini, ama sijui kama mtu anaweza kuwa mgonjwa anapata maumivu, hata Panadol peke yake hawezi kupata ya kuweza kupoza maumivu asipate uchungu kama hiyo, na hiyo ni mbaya sana kwa kwa serikali ambayo inaangalia afya ya wananchi. Wananchi wote wana right ya kukua na afya na kuangaliwa
na serikali, lakini kama mtu anaweza kuwa mgonjwa inatakikana apate matibabu, na sio watu wengine wanapakuliwa wenye wako na pesa na wale hawana pesa wakufe na ugonjwa. Hiyo sio mpangilio mzuri. Kwa hivyo tunapongeza rais kwa hiyo mpangilio, na waziri wa afya akafanye kazi na BT. Tunakuomba tena, tunaweza kuomba rais ya kwamba wale ambao walipoteza kazi ya waziri waweze kutafutiwa kazi ambayo wanaweza kufanya ndogo ndogo, kwa sababu kama mtu amefeili sio aende nyumbani na alikuwa na amefikiria amepata kazi, kwa sababu hao hawakukosa, isipokuwa ni kukosa kufanya vile ilivyokuwa. Watafutiwe kazi nyingine waweze kufanya, wasikae nyumbani. Asanteni sana. Aya, kwa majina naitwa Mary Apio, wakaji hapa Shabab, tuko kwa bunge ya wananchi kutetea wanyonge kama sisi wanyonge. Naenda namba yangu ya simu 0704476003, hiyo ni namba yangu. Nataka kuongea kwa Oparanya, nakuuliza wewe mwenyewe, wakati umekuja hapo watu wenyewe ndio wamekuchagua wewe mwenyewe, ukakuwa ukatoka tu MP ukakuwa hapo Paranya. Sasa hii nasio ukisema sisi tulipe asala fanaje? Wewe mwenyewe umekuja tu hapo kighafla tu, hata kuna mtu mwenye alijua wewe mwenyewe unakuja hapo. Sasa hii wewe mwenyewe umeshajazwa na maji, umeshajazwa na kila kitu, mpaka unasema sisi tulipe. Wewe mwenyewe umeshalipa yako. Wacha nikuulize Oparanya, wewe mwenyewe umeshalipa asala yako, asala fani yako? Wewe mwenyewe unaambia watu walipe? Kama wewe mwenyewe umeshajazwa na mafuta na Samuel Ruto, ole wako. Ole wako Oparanya, ole wako. Kama wewe mwenyewe umeshajazwa hiyo pesa mnataka saa hii unasema basi sisi mwenyewe tulipe. Wewe mwenyewe ujui kura yangu mimi mwenyewe, hiyo ni kura yangu. Wakati mimi mwenyewe mmenipea hiyo pesa, hiyo ni kura yangu. Msiniambie bati mimi nilipe hiyo. Wewe mwenyewe umekuja hapo na maji tu unataka kusema bati watu walipe. Watu walipe nini? Nakuuliza Oparanya, watu walipe nini? Sisi tulipe nini? Hiyo ilikuwa kura yetu Ruto aliiba. Mimi mwenyewe hata nilimpigia kura na hakuna nduru amewahi nipea. Sasa yeye mwenyewe ananiona kwa hii filamu, hakuna kitu atanisaidia nayo. Usiniambie nilipe asasi la pana. Sitalipa hiyo. Kama wewe mwenyewe umekuja hapo, ujui kasi yako imekuleta hapo, ati unataka kuingilia na wewe Oparanya nakupigia, ole wako. Ole wako Oparanya, ole wako. Wewe mwenyewe umeingia hapo na kifua, unataka kuambia watu walipe hiyo sana pani hiyo unasema hiyo. Wewe hiyo unasema hiyo ilikuwa kura yangu. Na sitaki kusema hapa ati unaingia hapo, unaingia na maji yako. Hakuna mtu aliweka wewe hapo. Na sisi wenyewe tuliweka nyinyi kama ODM muende hapo. Si kwenda nyinyi mwenyewe utize sisi pesa. Utize wewe Oparanya, naongea na wewe. Si kusema wewe mwenyewe uende utishe sisi pesa. Pesa ya sala. Wewe mwenyewe unajua aje? Wewe wacha nikwambie na kuonya. Nakuonya leo, nisikusikie hiyo mdomo yako ati sisi tulipe pesa. Sisi tuko na pesa ya kama nyinyi mwenyewe mumetukula mpaka kwa mfuko, na saa hii tuna hata kwa manyumba tuwezi kukula. Hata kwa manyumba yetu tuwezi kukula juu sababu ya yenu nyinyi wenyewe. Mumeiba maserikali. Mumeiba saa hii serikali, hata saa hii hakuna pesa. Mtu unatembea na hakuna pesa. Hai mnasema tulipe hasa na fan tumetoa wapi? Tulisema tutalipa. Na tulisema nisikie mtu mwenye anapigiwa message ati alipe hiyo. Mtu usilipe hiyo kitu, hiyo ilikuwa kura yetu mliiba. Hiyo ni kura yetu mliiba. Tutalipa hiyo afala fan. Waangalieni kazi mtafanya. Wewe kwanza wewe nakuona, Oparanya kwanza wewe nakuona. Umeingia hapo na mdomo, na sisi tulichagua nyinyi muone mtufanyie sisi kazi. Tukuingisha wewe hapo uende uombe pesa ati sisi tulipe pesa. Sisi tulikuingisha hapo ufanye kazi, fanyie raia kazi. Si mambo ya kutisha pesa. Si mambo ya wewe Oparanya, si mambo ya kutisha. Sisi mwenyewe tuliweka nyinyi hapo kama ODM. Na sitaki mtuambie bati tulipe afala fan. Wewe nakuonya. Tena nakuonya. Kama kazi imekushinda, rudi penye ulikuwa. Kama penye tulichaguliwa kama ODM. Kama hapo imekushinda, toka nje. Tafadhali tu usikwambie kama wewe mwenyewe umepeleka presa hapo. Ati nyinyi wewe. Natoka hapo. Nataka kuenda Kachagua na Ruto. Mimi nataka kuongea, nimetoka hii ajena. Nataka kuongea kwa watu wawili, Kachagua na Samuel Ruto. Kipiti Kachagua na Samuel Ruto. Nini inafanya mnakosana? Na ninauliza,
nini inafanya mnakosana na wakati ya kampeni? Mulikuwa mnapendana tena mulikuwa mnacheka kama meno yenu iko nje. Meno yenu ilikuwa nje mpaka hata mnatusi Raila Amolo Odinga. Paka Gachagua kuwa najua baba ni nini, alikuwa natusi paka baba, napigia ole wenyu. Saa hii mtudanganye sisi raia mumekosana, hiyo mambo ya kukosana mimi sijui. Mimi sitaki na sitakuja hapa kutetea mtu. Mimi sikwazi kutetea mtu. Wakati mnyinyi mwenyewe mnyinyi Samuel Ruto na wewe Dipit. Mulikuwa mnapendana sana. Mulikuwa mnapendana na Gachagua. Saa hiyo Gachagua anaweza kutukana Raila Amolo Odinga. Saa hii tena ni nini mnakosana? Na msidanganye raia mumekosana. Tusidanganye nyinyi mumekosana. Wakati mlikuwa mnakula mkate kwa meza na soda, mlikuwa mnacheka sana. Muta tudanganya mnakosana. Mimi mambo yenu kama ni kukosana. Iko tu mambo mumekosana na si mambo mnasema baki utolewe hapo. Iko tu mambo ya pesa ndio Gachagua na Samuel Ruto wamekosana. Kama ulikuwa umeshauza airport, hujapea Gachagua pesa. Umeshauza ACC, hujapea Gachagua pesa. Ule unafanya vitu na kiume na Gachagua jajua, hiyo ndio mnafanya mnakosana. Muta danganya sisi raia ti mnatusiana mnaongea mabaya. Mimi nasema na nasema yuko mali mumechora deal na umekataa kupea Gachagua pesa. Hiyo ndio mimi naona. Msidanganywe nyinyi wana Kenya, nyinyi wana Kenya msidanganywe. Msidanganywe bati hao watu wanakosana. Hakuna kukosana Gachagua na Samuel Ruto. Hakuna kukosana Gachagua na Ruto, hakuna kukosana. Hiyo mdanganye tu nyinyi raia, muanze kuongea mdomo. Hakuna kitu Samuel Ruto na Gachagua hajakosana. Hao watu yuko tu deal wamefanya. Na Gachagua hajapewa pesa yake. Ndio Gachagua sasa kama amekasika. Walikuwa nataka dili hiyo wakule. Kama ni kuhusa hii port. Hii kuhusa hii port hii ya kwenda Amerika. Hii kitu ndio wameuza na wajapea Gachagua pesa. Hiyo ndio mimi najua tu. Na hii mambo ACC. Wameuza. Mambo ya kiwanja. Hiyo tu ndio mimi, hakuna mkosana wanadanganya raia. Wati wanadanganya wana Kenya. Bati wamekosana. Hiyo iko tu dili iko hapo. Dini iko hapo kubwa. Mwenyezi Mungu ndiye anajua, sisi raia tutajua. Tutajua hiyo maneno. Penye wamekosana, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Na itakuja tu kuonekana. Raia mtaona tu. Kitu wamekosana mtajua tu. Na mtajua, nakwambia mtajua. Natoka hapo. Samuel Ruto. Wakati we mwenyewe umeenda Kisumu, umepewa samaki. Umesema unadumisha vitu unajua utadumisha. Hakuna kitu, wakati umetoka huko, umesema utaweka mambo ya stima. Wewe mwenyewe tu, umesema utawekea watu huko kwetu huko stima. Stima na hakuna. Na wewe mwenyewe, wewe Samuel Ruto, semanga kitu unajua wewe utafanya. Si kitu kuweka wewe ulimutamu na kuweka sikari na mafuta, na unajua kiongozi imekushinda. Wewe Samuel Ruto, mimi najua kiongozi imekushinda. Ni kukaa tu hapo, lakini uwezani yote, na mimi nakupigia pole. Nakupigia hii kura ilikuwa ya Raila Amolo Odinga. Na nyinyi mwenyewe kazi imeshinda nyinyi. Tena saa hii kazi imeshinda. Nyinyi mwenyewe mnaanza kosana, mnaanza kutusiana na wewe mwenyewe tu. Mnaona kama kazi imeshinda nyinyi wenyewe. Kazi imeshinda nyinyi wenyewe tu. Mumeika kura mkijua mtaweza. Na saa hii kura kazi imeshinda nyinyi wenyewe. Hata saa hii maisha imekuwa ngumu. Maisha tuwezi kudanganyana. Maisha si kama wakati ile tulikuwa tunafikiria. Na bado Samuel Ruto ameweka tu matako hapo, bado anajikaza tu bati yeye ni president. President gani? Umekaza tu matako hapo, president gani na kukaa hapo imekushinda? Wewe Samuel Ruto, umekaa wewe ni president gani? Wewe ni president gani hata uonyeshi wewe ni president Samuel Ruto. Hakuna kitu naonyesha ti wewe ni president. Mimi nikiangalia wewe, huwezi kulingana wakati ya Moi alikuwa president. Huwezi kulingana na wakati ya Moi. Wewe Samuel Ruto, uwezi, hakuna mambo yako unasema wewe ni president gani hiyo? President gani? Sasa hii sisi tumeongea hapa. Habari ya kazi, tumeongea. Tuko na shida. Hakuna hatua umaichukua. Hakuna hata hatua. Hata kuona tu hao wamama wanaongea jambo mzuri. Hao wamama tufanye aje? Hao wamama wanaongea wewe nakwambia huna huruma. Una huruma Samuel Ruto, hakuna kitu tutadanganyana buko huko na huruma. Huruma gani? Huruma gani sisi mwenyewe tumekaa hapa miaka moja? Huruma gani hiyo? Sasa hivi mnajifanya wewe ni president gani wewe? Hiyo president gani? Tujui president yako hiyo. Penye president yako inafika, sisi tujui. Wewe tu ni president hapo tu, umekaa tu hapo kwa kiti wewe ni president. Ukienda huko nje
ukienda nje unajifanya wewe, lakini sisi hapa, sisi sio mambo ya president, sisi wewe kama sisi bunga wana hindi, kama sisi wana Kenya, sisi raia tujui mambo ya president yako hiyo Samuel Ruto, tujui. Tujui imetoka wapi, nilianza aje ukikuwa president? Hiyo ndio najiulizanga usiku na mchana. Imekuwa aje? Hiyo president yako imefika paka saa hii tunajionyesha ati wewe ni president. President gani? Hiyo mambo ya president, ukienda huko Amerika ndio wanakutambulia wewe ni Joe, ndio waliiba kura kwa kuwa hapo. Hawa watu wa Amerika, hawa tu ndio waliiba kura kwa kuwa ukikuwa president. Hao ndio wanakutambua wewe ni president. Lakini sisi kama wana Kenya mwenye tulipiga kura, mwenye tulitoka asubuhi tukaenda kupiga kura, wewe sio president. Wewe Samuel Ruto, wewe sio president. Sisi wenyewe nikitoka asubuhi saa 10 nikienda kupiga kura yangu, mimi najua nipigia Raila Amolo Odinga kura. Siku kupigia kura. Na mambo ya kutupima pima akili, ati maisha imekuwa ngumu, pia tutaki kujua. Tutaki kujua Samuel Ruto. Hiyo maisha imekuwa ngumu, sitaki kujua. Wewe mwenyewe ulikuwa unataka kubeba mzigo, wewe mwenyewe inakushinda. Wewe mwenyewe ulikuwa ungewaacha Raila Amolo Odinga aendeleshe hii Kenya. Wewe mwenyewe ulikuwa unataka kubeba mzigo, wewe mwenyewe ufai kubeba. Na hiyo mzigo wewe mwenyewe unaweza kuchukua mzigo ya mtu, mtu ameweka mzigo hapo na wewe unachukua hiyo mzigo unaendelesha nayo. Mzigo mwenyewe wewe mwenyewe inakushinda. Wewe Samuel Ruto, mimi naweza kuweka mzigo wangu aje hapa na wewe mwenyewe unaiba ukienda nayo. Na hiyo mzigo imekushinda. Toka kwa kiti Raila Amolo akae. Toka kwa kiti. Samuel Ruto, toka kwa kiti Raila Amolo na Amolo Odinga akae hapo. Wewe mwenyewe ukitosha kukua president. Na hiyo kichwa yako, hiyo toshi kukua president. Toka hapo mara moja. Wewe mwenyewe umefanya zaidi, unahangaika. Tumelia mambo ya kazi, una hata huruma. Toka hapo kwa hiyo kitu. Step down, wogikom kanyonga manoyeribeo, wogikom manoyerioga. Hakuna mtu mwenye alikuchagua, toka kwa kiti. Umefanya zaidi, tunahangaika. Tuwezi kukula kwa manyumba yetu. Zaidi tunaongea bana, tunatoka njaa. Tutakubali wogikom. Hakuna zaidi, hakuna kitu naweza kufanya tiwe ni president. Tunatoka hii agenda. Tunaenda hii agenda. Hii mambo ya watoto kuungua Meru, hii mambo ya watoto kuungua Meru. Hii mambo mimi naona hii mambo ni deal. Imefika watoto wengine wameungua aje na wengine wamepatikana huko nje ya Kenya. Nje ya Uganda. Eh? Watoto inaweza kupatikana aje watoto wameungua kwa shule? Na wengine wamepatikana sijui wapi, sijui huko Uganda. Hii ni deal ama ilikuwa sisi tutakaa na kiongozi mwenye anataka kuangalia Kenya. Tutakaa na mtu mwenye anaitana yeye ni kiongozi ataki kuangalia Kenya. Tutakubali hiyo maneno, tutakubali. Wewe Samuel Ruto, msituambie watoto inaweza kukua aje wameungua. Watoto wa mimi mwenyewe kama mimi mzazi, nimetoa mtoto wangu anaenda shule, mimi najua mtoto wangu yuko mahali msafe. Daka kidogo napata mtoto wangu anaungua. Jameni, hii Kenya tunaenda wapi? Hii Kenya wakati Ruto amekaa tu miaka 2, ndio tunaenda vitu mbaya mbaya hapa hii Kenya. Na hii Kenya hii kukua vitu mbaya mbaya. Wakati tu kidogo tu Ruto amekaa kuru kwa kiti tu miaka 2 tu. Sisi tunaona kama vitu inafanyika, tutakubali. Kama kiongozi mekushinda Samuel Ruto, toka kwa kiti. Kama kiongozi mekushinda, toka kwa kiti. Sisi tutakubali vitu inafanyikana vibaya. Na wakati Uhuru kukua tu kuonako vitu kama hii. Sisi tutakubali maneno kama haya. Watoto inaweza kuungua aje? Na watu walikuwa hapo, walimu walikuwa hapo. Watu walikuwa seti tuseme bati walikuwa wameungua kama walimu wajui. Hiyo maneno ni njama. Na hiyo kitu wanajua, mpaka mwenye shule anajua hiyo maneno. Mwenye shule anajua hiyo maneno. Na wote niambie nyinyi. Musiweke vitu kwa hii dunia itamaliza watoto wetu. Musiweke vitu vibaya mwenye itamaliza watoto wetu. Mwenye itamaliza watoto wetu. Bati shule. Na mimi mwenye hiyo shule kama niko hii shule ninatakana itolewe. Hiyo watoto wa mwenye wamebaki hapo itolewe waende shule zingine. Hapo iko na masoni kapito. Hiyo shule watoto watoke hapo. Hapo iko na nyinyi wazazi. Nyinyi wazazi mtoe watoto kwa hiyo shule. Nyinyi wazazi. Vitu kama hiyo mumeona tena mnataka kurudisha watoto hapo, hata mnatakuwa nyinyi muna akili. Nyinyi wazazi mwenye mumeona hiyo kitendo imetendeka, umechukua mtoto wako umepeleka hapo shule. Na bado naona tena unarudisha mtoto wako hapo kufanya nini? Na hiyo ni deal. Hiyo serikali najua. Mwenye shule najua hiyo maneno. Tusidanganye hii Kenya, tusidanganyane.
Musidanganyane, mudanganywe ati tena mrudishe watoto hapo. Na nyinyi mwenyewe mumeona tu vile hiyo shule imekuwa. Mumeona bari kitu mumeona hapo. Tena mnabeba mtoto wakae hapo. Oleni nyinyi. Oleni nyinyi wa mama, ole yenu nyinyi wa mama, ole wenu. Kama mtaki kuangalia watoto wenu the same penye watoto wako, mnatupa mnataka kutupa tu watoto penye inatakikana istahili. Wacheni niwaambie, mchunguzeni penye watoto wataenda na mchunguze. Hii Kenya si wakati ile tulikuwa nafikiria hii Kenya iko. Hapa hii Kenya tuko mahali pabaya. Hakuna mtu mwenye tutasema ti William Samoei Ruto. Hakuna tutasema bati yeye ni kiongozi ati anaongoza hii Kenya. Hakuna kitu alikuja kuongoza hii Kenya. Badala yeye mwenye aongoze vitu mbaya mbaya ndio tunaona hii Kenya. Vitu ambayo istahili. Vitu ambayo istahili hii Kenya yetu, vitu kama hiyo tunaona. Unaona tu, yani wakati Ruto Samoei Ruto amekaa, tumeona vitu mbaya. Mara ndio hiyo gola amekufa kiolela. Mara ndio hii watoto ndio hii mara sijui watu wameuliwa. Mara sijui watu wamepata kwa maji. Mara sijui watu nyinyi. Angalieni kiongozi mzuri mwenye tunaweza kupea kura. Angalieni kiongozi mzuri mwenye mndapea kura. Si mnarokotana tu na watu bati yeye anakuwa president. Na mjui mtu ako namna gani? Hujui mtu alipata kiongozi aje? Hujui mtu alipata kiongozi kama amefanya nini? Alipata kiongozi kama ako namna gani? Na nyinyi mwenyewe mnachagua tu watu. Samoei Ruto angekuwa mtu president. Samoei Ruto baada president ilimshinda. Samoei Ruto president ilimshinda mbali sana. Si mtu mwenye angeongoza watu. Samoei Ruto si mtu mwenye anaweza kuongoza watu. Na nyinyi napigia ole wenu. Ole wenu sana na huyo president Samoei Ruto. Natoka hii agenda. Naenda hii agenda. MC yenyewe tuko naye hapa Ronda. Ati Kajwang. Tuko na MC mwingine hapa. Kajwang, MCA. Peter Kajwang. Na ndio hii bena watu naona wanafuata matako yake ati anataka kukua MP. Naona tena watu nafuata yeye. Wewe mwenyewe kazi imemshinda Kajwang, wewe Kajwang. Kazi imekushinda. Wakati tumekuchagua. Kama wewe mwenyewe umetoka Nairobi, tumetembea kwa maploti tukukiombea kura. Ujui hata sisi, hata utaki kuangalia sisi sura yetu. Na sisi mwenyewe ndio tunakutembea kwa maploti ukiomba kura. Wewe mwenyewe kama unatongosha kura, sasa ujui sisi. Wewe mwenyewe unatongosha kura tukitembea nayo kwa plot. Watu mwenyewe umetoka mbali, Nairobi watu wakujui. Na kupiga ole wako Kajwang, ole wako. Ole wako Kajwang, ole wako. Sasa hii nasikia tena unatoka kwa MCA, nakuuliza aje? Nakuuliza Kajwang. Kama MCA mwenyewe imekushinda, unaweza kukua tena unatoka kwa MCA unaenda kwa MP? Jameni, MCA mwenyewe imekushinda tu kuongoza watu. Kuangalia watu wanataka wako na shida gani? Kazi gani watu wamekosa? Tena unatoka hapo unataka kusimama MP. MP ngongenga mabro mika Kajwang. Hiyo kama unasahau unalala ukiota unataka kukua MP. Ole wako. Ole wako Kajwang. Kama we mwenyewe unaota unalala ukiota kwa nyumba yako utakuwa MP. Hiyo MP hakuna mtu mwenye atakupea. Kama MCA mwenyewe ndio umeshinda sisi. Imeshinda wewe. Imekushinda saa hizi sisi tunaongea tu unalala tena unalala vizuri sana. Unafita sisi wewe Kajwang wewe. Wewe Peter Kajwang. Huko Nairobi venye ulitoka ndio uongee na watu vizuri wakupe kura. Sisi hapa tumekuangalia na hakuna mtu mwenye tutapea kura. Sasa hii tutapea mtu kura mwenye tunajua ako na sisi hapa. Na tena tunajua yeye mwenyewe amekaa na sisi hapa, amejua shida tuko nayo. Amejua shida sisi mwenyewe kama wanaronda tunaona, tunasikia. Si mtu anatoka from where atunapewa kura. Ukisapewa kura unadharau watu. Ukisapewa kura unadharau ole wako Kajwang. Kama kura yetu ni ya kuoa usiku na mchana. Kama kura yetu ni ya kuoa wanawake, pole yako. Kama kura yetu ni ya kuoa wanawake, pole yako Kajwang. Peter Kajwang, ole wako. Naenda kwa Susan Kika. Huyu mama ambaye tumempea kura. Huyu mama ambaye tumempea kura pia ametusahau. Susan, wewe Susan Kika. Wewe ambaye wakati ulikuwa unaomba kura. Tuliomba kura kwanza ulituadia sisi kama wamama. Ulituambia nini? Ulisema sisi wamama tusikane kama sako ya chama. Sisi wenyewe utatupea loan. Sasa hii umetusahau. Sisi kama kura yetu ndio mumejenga nayo ng'ambo, ndio mnapita mnaenda ng'ambo. Mnaenda ng'ambo na napigia ole wenu. Kama uko ng'ambo Amerika mlipewa kura.
ole wako Susan Kihika. Kama ng'ambo ndio umepea kura uende ujenge huko, watu wa Amerika watakupea kura. Watu wa Amerika watakupea kura. Ole wako Susan Kihika, ole wako we mama. Nilikuwa nafikiria we ni mama ambayo utatusikia kilio yetu, ambayo utaona sisi wa mama single mother. Ole wako Susan Kihika. We ni mama mwenye nakupigia nakupigia pole. Mimi kama mimi ni governor. Kama mimi ni governor nipewa kura nisaidie raia. Ningekuwa nadumikia raia, ningekuwa nafanyia raia vile nataka. Na kura yetu si kama we mwenyewe ndio unaoa mwanaume. Badala mwanaume kuoe Susan Kihika nakupigia ole wako. Badala mwanaume mwenyewe kuoe na we mwenyewe ndio unaenda kuoa mwanaume. Ole wako na kura yetu. Kama ulienda kuolewa kuoa mwanaume, ole wako na kura yetu. Asanteni.